Mtwapa ni mji unaoishi mchana na usiku. Wakati wengine wanatafuta ajira za mchana, wengine wanatafuta njia ya kuishi usiku. Barabara zake zina hadithi nyingi, hadithi za mafanikio, hadithi za huzuni, na hadithi ambazo hazijawahi kusimuliwa. Na kati ya hadithi zote, kuna moja ambayo ilianza kwa bahati lakini ikageuka kuwa mzigo mzito moyoni mwa mama mmoja. Jina lake lilikuwa Zainabu. Zainabu alikuwa mama wa watoto wawili. Aliishi katika chumba kidogo cha kupanga kilichokuwa nyuma ya duka la vifaa vya ujenzi. Kila asubuhi, kabla ya jua kuchomoza kabisa, alikuwa tayari ameshaamka. Aliwasha jiko la mkaa, akachemsha maji ya chai, na kuwaandaa watoto wake kwa shule. Maisha yake hayakuwa rahisi. Alifanya kazi kama mfanyakazi wa kufua nguo kwa watu wa maeneo ya kifahari karibu na ufukwe. Kila siku alitembea karibu kilomita 3 hadi 5, akiwa na mfuko wake wa plastiki uliobeba sabuni, nguo za kubadilisha, na ndoto ambazo hazikuwa na uhakika wa kutimia. Alikuwa mwanamke wa kimya. Hakupenda kulalamika. Hakupenda kuomba msaada. Alijua maisha ni mapambano na alikuwa tayari kuyapigania. Lakini kulikuwa na jambo moja lililokuwa likimkandamiza kila siku. Kodi. Mwenye nyumba alikuwa amempa onyo la mwisho. Siku 3 tu, Zainabu. Usipolipa, nitakufungia nje. Maneno hayo yalikuwa yakimzunguka kichwani mwake kila usiku. Alijaribu kufanya kazi zaidi, lakini kazi haikuwa ya uhakika. Wakati mwingine watu hawakumlipa kwa wakati. Wakati mwingine walimlipa kidogo kuliko walivyokubaliana. Na siku moja alipokuwa anarudi nyumbani jioni, akiwa amechoka, mwenye njaa na moyo mzito, ndipo maisha yake yalibadilika. Alikuwa akitembea kando ya barabara ya vumbi, karibu na kituo kidogo cha matatu. Watu walikuwa wanapita, magari yalikuwa yakipita, na kelele za jioni zilikuwa zimejaa kila mahali. Ndipo macho yake yakatua kwenye kitu kilichokuwa chini ya benchi la mbao. Mfuko mweusi. Mwanzoni hakutilia maanani. Alidhani ni taka tu. Lakini alipokaribia kupita, aliona kama mfuko huo ulikuwa mzito kidogo, umewekwa kwa makusudi. Alisimama. Alitazama kushoto. Alitazama kulia. Hakuna aliyekuwa anaonekana kuutafuta. Aliinama polepole, akaushika. Ulikuwa mzito. Moyo wake ulianza kupiga kwa nguvu. Alikaa chini, akaufungua kwa tahadhari kidogo. Ndani yake kulikuwa na mafungu ya pesa. Mafungu mengi. Kwa sekunde chache, hakupumua. Hakuamini. Alitoa fungu moja. Noti za 1000. Zilikuwa nyingi. Zilikuwa zimefungwa kwa mpira. Hakuwahi kuona pesa nyingi kiasi hicho katika maisha yake yote. Macho yake yalijaa machozi. Wazo la kwanza lilikuwa rahisi. Hii inaweza kulipa kodi. Inaweza kununua chakula. Inaweza kubadilisha maisha yangu. Lakini wazo la pili lilikuja haraka. Ni ya nani? Alitazama tena pande zote. Watu walikuwa wanapita kama kawaida. Hakuna aliyekuwa anaonekana na wasiwasi. Hakuna aliyekuwa anatafuta kitu. Alifunga mfuko haraka, akauweka ndani ya kanga yake, na akaanza kutembea kwa kasi kuelekea nyumbani. Moyo wake ulikuwa unapiga kwa nguvu sana hadi alihisi kama watu wengine wanaweza kuusikia. Alipofika nyumbani, aliufunga mlango, akaketi chini. Watoto wake walikuwa bado hawajarudi kutoka kucheza. Alichukua mfuko, akauweka mezani na kuufungua tena. Safari hii aliuhesabu. Hakuweza kuhesabu yote, lakini alijua ilikuwa pesa nyingi sana. Zaidi ya 100,000. Labda zaidi ya 500,000. Labda hata milioni. Mikono yake ilianza kutetemeka. Kwa mara ya kwanza maishani, alihisi kama dunia ilikuwa imempa nafasi ya pili. Lakini usiku huo hakulala vizuri. Kila sauti ilimfanya ashtuke. Mbwa akibweka, alishituka. Mtu akipita nje, alinyamaza. Gari likisimama, alizima taa. Kulikuwa na kitu hakikuwa sawa. Asubuhi iliyofuata, alienda sokoni kununua chakula. Kwa mara ya kwanza, hakuhitaji kuomba mkopo. Alinunua unga, mchele, sukari na hata nyama kidogo. Watoto wake walishangaa. Mama, leo kuna nyama? Mdogo wake aliuliza kwa furaha. Zainabu alitabasamu tu. Lakini moyoni kulikuwa na hofu. Siku 2 zilipita. Hakuna mtu aliyekuja kuuliza. Siku ya 3 alilipa kodi yote. Mwenye nyumba alishangaa. Ulipata kazi kubwa. Zainabu alitikisa kichwa tu. Kidogo tu, alisema kwa sauti ya chini. Lakini usiku huo, mtu aligonga mlango. Gonga, gonga, gonga. Sio kwa upole. Kwa nguvu.
Moyo wake uliruka. Watoto wake walimwangalia kwa hofu. Mama ni nani? Mmoja aliuliza kwa sauti ya kunong'ona. Zainabu hakujibu. Gonga tena. Safari hii, sauti ya mwanaume ilisikika. Tunaongea na mama anayeishi hapa. Mikono yake ilianza kutetemeka. Alikaribia mlango polepole. Hapana mama, mtoto wake mkubwa alisema kwa hofu, usiufungwe. Lakini kabla hajafanya uamuzi, sauti ile iliongea tena. Tunajua uko ndani. Tunataka tu kuzungumza. Sauti haikuwa ya hasira. Ilikuwa ya utulivu. Na hiyo ndiyo ilimfanya aogope zaidi. Alifungua mlango kidogo. Nje kulikuwa na wanaume wawili. Walivaa kawaida. Hakukuwa na sare. Hakukuwa na tabasamu. Samahani, mmoja alisema, kuna kitu tunatafuta. Zainabu alihisi miguu yake kuwa mizito. Ni kitu gani? Aliuliza kwa sauti iliyokuwa karibu kuvunjika. Mwanaume yule alimtazama moja kwa moja machoni. Mfuko mweusi. Dunia ilisimama. Hakujibu. Hakujua aseme nini. Mwanaume wa pili akasema polepole, ulionekana karibu na kituo cha matatu jana jioni. Zainabu alihisi damu ikimwacha usoni. Walikuwa wamemfuatilia. Walikuwa wanajua. Hatutaki shida, mwanaume wa kwanza alisema. Tunataka tu kilicho chetu. Watoto wake walikuwa nyuma yake wakimkumbatia. Kwa mara ya kwanza, Zainabu alitambua kuwa mfuko ule haukuwa baraka tu. Ulikuwa mzigo. Na pengine ulikuwa hatari. Alifunga mlango polepole. Hakujua afanye nini. Atoe pesa? Akatae? Akimbie? Usiku huo alikaa macho. Akiwa na mfuko ule pembeni yake. Akijiuliza swali moja tu. Je, alikuwa amechukua kitu ambacho hakupaswa kamwe kukigusa? Na nje, mtu alisimama gizani. Akimwangalia nyumba yake. Akisubiri. Usiku ule haukuwa wa kawaida. Zainabu alikaa kwenye kitanda chake cha chini, akishikilia mfuko ule mweusi kama mtu anayelinda kitu cha thamani kubwa na hatari kubwa kwa wakati mmoja. Watoto wake walikuwa wamelala, lakini yeye hakuweza hata kufumba macho. Maneno ya wale wanaume yalikuwa yanarudia kichwani mwake tena na tena. Tunajua uko ndani. Tunataka tu kilicho chetu. Kilicho chetu. Hiyo ilimaanisha kitu kimoja tu. Pesa zile hazikuwa zimepotea kwa bahati mbaya. Zilikuwa zinatafutwa. Na wale watu hawakuonekana kama watu wa mzaha. Alisimama, akaenda mpaka dirishani na kuchungulia kwa tahadhari. Barabara ilikuwa kimya. Lakini alihisi kama kuna mtu alikuwa akimwangalia. Alirudi kitandani, akakaa chini, akaufungua mfuko tena. Safari hii, alitazama kwa makini zaidi. Ndani kulikuwa na mafungu ya pesa, lakini pia kulikuwa na kitu kingine. Bahasha ndogo ya kahawia. Hakuwahi kuiona kabla. Moyo wake ulianza kupiga kwa kasi. Aliifungua polepole. Ndani yake kulikuwa na karatasi ndogo. Na namba ya simu. Hakukuwa na jina. Hakukuwa na maelezo. Ilikuwa ni namba tu. Alimeza mate. Alijua hiyo haikuwa pesa ya mtu wa kawaida. Hiyo ilikuwa pesa ya mtu mwenye nguvu. Au mtu hatari. Asubuhi ilipofika, Zainabu alionekana kama mtu ambaye hakulala hata dakika moja. Macho yake yalikuwa mekundu, uso wake ulikuwa umechoka. Lakini alijaribu kujifanya kawaida mbele ya watoto wake. Aliwaandaa, akawaaga, na mara walipotoka tu, alikaa chini, akashika simu yake ya zamani. Akaangalia ile namba kwenye karatasi. Alitaka kuipiga, lakini aliogopa. Vipi kama ni watu wabaya? Vipi kama akijitambulisha watajua mahali anaishi? Lakini vipi kama hawataki pesa tu? Vipi kama wanataka kitu zaidi? Alikaa kimya kwa muda mrefu, akitazama ile namba. Dakika zilienda. Moyo wake ulimwambia jambo moja. Ukikimbia watakufuata. Ukikaa kimya watakuja tena. Hatimaye akabonyeza namba. Simu iliita. Mara moja. Mara mbili. Mara tatu. Kisha sauti ya mwanaume ikajibu. Halo. Sauti ilikuwa nzito. Tulivu. Lakini ya kutisha. Zainabu alishindwa kuongea kwa sekunde chache. Halo, sauti ilirudia. Mimi, alijaribu kusema. Nani anaongea? Mwanaume aliuliza kwa utulivu ule ule. Nimepata mfuko, alisema kwa sauti ya chini. Kulikuwa na ukimya upande wa pili. Ukizito. Kisha mwanaume akasema polepole, umeupata wapi? Karibu na kituo cha matatu jana jioni. Ukimya tena. Moyo wake ulikuwa unapiga kama ngoma.
Kisha mwanaume akasema, umefanya vizuri kupiga simu. Maneno hayo yalikuwa ya ajabu. Hakujua kama ni sifa au onyo. Usiogope, mwanaume aliendelea kusema. Tunataka kukutana. Kukutana wapi? Aliuliza kwa hofu. Tutakutumia mahali. Simu ikakatika. Zainabu alikaa kimya akishikilia simu. Mikono yake ilitetemeka. Dakika chache baadaye ujumbe ukaingia. Mahali. Hoteli ndogo karibu na ufukwe. Muda. Saa 10 jioni. Alijua hana chaguo. Hakuweza kukimbia. Hakuweza kujifanya hajui. Na zaidi ya yote, alikuwa tayari ametumia sehemu ya pesa. Saa zilipita polepole sana siku hiyo. Alijaribu kufua nguo kwa jirani yake, lakini akili yake haikuwa hapo. Alimwaga maji mara 2, akaacha sabuni ikaanguka, akasahau hata alichokuwa anafanya. Alikuwa na hofu, lakini pia alihisi kama kuna kitu kingine kilikuwa kinamsukuma. Hatimaye jioni ilifika. Aliwaacha watoto wake kwa jirani. Naenda sokoni kidogo, alisema kwa sauti ya kawaida. Lakini moyoni alijua hakuwa anaenda sokoni. Alikuwa anaenda kukutana na watu ambao hawakuwa na huruma. Alificha mfuko ndani ya kanga, akatembea kuelekea hoteli ile. Kila hatua ilihisi nzito. Alipofika, alisimama nje kwa dakika chache. Hoteli ilikuwa tulivu. Si kubwa, si ndogo. Alivuta pumzi ndefu akaingia. Ndani kulikuwa na mwanaume mmoja amekaa mezani karibu na dirisha. Alimtazama moja kwa moja. Alijua huyo ndiye aliyekuwa anamsubiri. Alikuwa amevaa shati jeupe. Hakukuwa na kitu cha pekee juu yake. Lakini macho yake yalikuwa makali. Alimuonyesha ishara aketi. Zainabu aliketi polepole. Hakukuwa na tabasamu. Hakukuwa na salamu nyingi. Umekuja na mfuko? Aliuliza. Zainabu alitikisa kichwa. Ndiyo. Aliutoa polepole akauweka mezani. Mwanaume aliuangalia kwa sekunde chache, kisha akaufungua. Alipohakikisha kila kitu kiko ndani, akavuta pumzi ndogo. Kisha akamwangalia. Uligusa pesa? Swali hilo lilimfanya moyo wake usimame. Alitaka kusema uongo, lakini hakukuwa na nguvu. Ndiyo, alisema kwa sauti ya chini. Kidogo. Kulikuwa na ukimya. Mwanaume hakukasirika. Hakupiga kelele. Hiyo ndiyo ilimfanya aogope zaidi. Unajua pesa hizi ni za nini? Aliuliza polepole. Zainabu alitikisa kichwa. Hapana. Mwanaume alimtazama kwa muda mrefu sana. Kisha akasema, pesa hizi zilikuwa zinaenda kulipia kitu muhimu sana. Kitu gani? Aliuliza bila kufikiria. Mwanaume alinyamaza. Kisha akasema kwa sauti ya chini sana. Uhai wa mtu. Zainabu alihisi kama dunia imesimama. Hatujawahi kupoteza pesa zetu, mwanaume aliendelea kusema. Na hatujawahi mtu kutuchukua pesa zetu, na akaendelea kuishi kama kawaida. Moyo wake ulianza kupiga kwa nguvu. Hayo yalikuwa maneno ya tishio. Lakini mwanaume hakumgusa. Hakumpigia kelele. Alivuta mfuko karibu naye. Kisha akasema jambo ambalo Zainabu hakutarajia. Lakini wewe ulirudisha. Alikaa kimya kwa sekunde chache. Kisha akatoa fungu moja la pesa, akaliweka mezani, akalisukuma kwake. Hii ni kwa sababu ulifanya kitu ambacho watu wengi hawafanyi. Zainabu alimtazama kwa mshangao. Chukua, alisema. Alisita. Chukua, alirudia, safari hii kwa sauti kali kidogo. Alilichukua polepole. Mwanaume alisimama. Lakini kabla hajaondoka, alisimama karibu naye, akasema kwa sauti ya chini. Lakini kumbuka, sasa tunakujua. Kisha akaondoka. Zainabu alikaa pale akitetemeka. Hakujua kama alikuwa ameokoka au kama ndio mwanzo wa kitu kibaya zaidi. Kwa sababu wakati alipotoka nje ya hoteli, aliona gari jeusi limepaki upande wa pili wa barabara. Na ndani yake kulikuwa na yule mwanaume mwingine aliyegonga mlango wake. Akimtazama bila tabasamu, bila kupepesa macho. Na hapo ndipo Zainabu aligundua. Pesa ile haikuja bila gharama. Na bado hakuwa ameimaliza kulipa. Zainabu alisimama nje ya ile hoteli kwa sekunde kadhaa, akishika lile fungu la pesa mikononi mwake. Alipaswa kujisikia afueni. Alikuwa amerudisha mfuko. Hakukuwa na kelele. Hakukuwa na vurugu. Hakukuwa na ugomvi. Lakini badala yake, alihisi baridi kali ikipita mgongoni.
kwa sababu yale maneno ya mwisho ya yule mwanaume yalikuwa bado yanamsikika masikioni. Sasa tunakujua. Alianza kutembea polepole kuelekea barabarani, akijaribu kutoonyesha hofu. Lakini macho yake yalikuwa yanazunguka kila upande. Na pale pale, lile gari jeusi lilikuwa bado limesimama. Dirisha lilikuwa wazi kidogo. Na ndani, yule mwanaume aliyekuja nyumbani kwake usiku ule alikuwa ameketi, akimtazama moja kwa moja. Hakuwa anasema chochote. Hakuwa anafanya ishara yoyote. Alikuwa anamtazama tu. Na hilo lilitosha kumfanya Zainabu ajisikie mdogo kuliko wakati wowote maishani mwake. Aligeuza macho haraka, akaanza kutembea kwa kasi. Hakukimbia, lakini alitembea haraka kuliko kawaida. Alipanda matatu ya kurudi nyumbani, akakaa karibu na dirisha. Kila gari jeusi lililopita lilimfanya ashtuke. Kila mwanaume aliyemwangalia alihisi kama anamtambua. Alipofika karibu na nyumba yake, jioni ilikuwa imeingia kabisa. Alishuka, akatembea kwa kasi hadi kwa jirani aliyewaachia watoto. "Mama, umerudi?" Mtoto wake mdogo alipiga kelele kwa furaha alipomwona. Alimtazama mtoto wake, akatabasamu kwa nguvu. Lakini macho yake yalikuwa na uchovu na hofu iliyofichika. Aliwachukua watoto, akawarudisha nyumbani. Usiku huo, aliweka lile fungu la pesa ndani ya kopo la zamani, akalificha chini ya nguo kwenye sanduku. Hakujua kama alipaswa kuligusa. Hakujua kama ilikuwa salama kulibaki nalo. Lakini pia, hakuwa tayari kulikataa. Siku zilizofuata zilikuwa za ajabu. Hakuna aliyekuja nyumbani kwake tena. Hakuna aliyempigia simu. Hakuna aliyemfuata barabarani. Maisha yalionekana kurudi kawaida. Lakini moyoni, Zainabu alijua kitu kimoja. Hakuwa tena huru kama zamani. Sasa aliishi kwa tahadhari. Alianza kufunga mlango mapema zaidi. Aliacha kutembea usiku. Alikuwa anaangalia nyuma kila mara alipokuwa akitembea. Na polepole alianza kugundua jambo. Kuna mtu alikuwa akimfuatilia. Si kila siku, lakini mara kadhaa. Alikuwa anaona gari lile lile jeusi mbali kidogo. Wakati mwingine karibu na soko. Wakati mwingine karibu na shule ya watoto wake. Halikuwa linamsogelea. Halikuwa linamfuata moja kwa moja. Lakini lilikuwa linaonekana. Na hilo lilitosha kumfanya moyo wake uzidi kuwa mzito. Wiki moja ilipita. Kisha wiki mbili. Kisha siku moja, alipokuwa anafua nguo kwa mama mmoja tajiri karibu na ufukwe, simu yake iliita. Namba haikuwa imehifadhiwa. Alisita kuipokea. Lakini hatimaye akabonyeza. "Halo, ni mimi," ile sauti nzito ilisema. Ilikuwa ni yule mwanaume. Moyo wake uliruka. "Ndiyo," alisema polepole. "Kuna kitu tunahitaji msaada wako." Maneno hayo yalimgonga kama radi. "Msaada?" aliuliza kwa hofu. "Ndiyo." Alinyamaza. Hakujua aseme nini. "Usiogope," mwanaume aliendelea. "Ni jambo dogo tu." Hakukuwa na kitu kilichoonekana kidogo kuhusu watu wale. Lakini hakuweza kukataa moja kwa moja. Ni jambo gani?" aliuliza kwa sauti ya chini. "Kuna mtu atakupa bahasha kesho. Unachotakiwa kufanya ni kuifikisha kwa mtu mwingine." Zainabu alihisi tumbo lake likibana. "Hapana," alisema kwa haraka bila kufikiria. "Mimi siwezi." Kulikuwa na ukimya upande wa pili. Kisha sauti ile ikasema polepole sana. "Unakumbuka tulivyokuacha na pesa?" Moyo wake ulisimama. "Ilikuwa zawadi," aliendelea kusema. "Kwa sababu ulifanya kitu kizuri." Zainabu hakujibu. Lakini zawadi huwa na wajibu wake. Alimeza mate. Hapo ndipo alielewa. Hii haikuwa tena kuhusu mfuko ule. Ilikuwa ni mtego. Na alikuwa tayari ameingia ndani yake. "Ni bahasha tu," mwanaume alisema. "Hutakiwi kuifungua. Hutakiwi kuuliza maswali. Ipeleke tu." Simu ikakatika. Zainabu alikaa pale, ameshikilia simu, mikono ikitetemeka. Machozi yalianza kumtoka polepole. Alijua hili halikuwa jambo jema. Lakini pia alijua kitu kingine. Hakuwa na mtu wa kumsaidia. Hakujua aende polisi. Hakujua aseme nini. Na zaidi ya yote, aliogopa. Usiku huo hakula. Hakuzungumza sana na watoto. Alikuwa anawatazama tu akiwaza. Je, nimeingia kwenye nini? Kesho yake, alipokuwa anarudi nyumbani kutoka sokoni, mwanaume mmoja aliyekuwa amevaa kofia alimkaribia. Hakusema chochote. Alimpa bahasha ndogo ya kahawia. Kisha akaondoka.
Hata hakumwangalia usoni. Moyo wa Zainabu ulikuwa unapiga kwa nguvu sana hadi alihisi kama angeanguka. Alishika ile bahasha kwa mikono miwili. Ilikuwa nyepesi, lakini ilihisi nzito kuliko kitu chochote ambacho aliwahi kushika. Ndani yake kulikuwa na nini? Pesa? Nyaraka? Au kitu kibaya zaidi? Simu yake iliita tena. Umeipata? Ile sauti ilisema. Ndiyo, alisema kwa sauti iliyokauka. Vizuri. Saa 12 jioni. Utakutana na mtu pale pale kituo cha matatu. Zainabu alifunga simu. Akabaki amesimama barabarani. Watu walikuwa wanapita. Maisha yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Lakini kwake, kila kitu kilikuwa kimebadilika. Alitazama ile bahasha tena. Kwa mara ya kwanza, alihisi kama maisha yake hayakuwa tena mikononi mwake. Na swali moja tu lilikuwa linamtesa. Je, hii ndiyo gharama halisi ya ule mfuko wa pesa? Zainabu aliingia ndani ya nyumba yake akiwa bado ameshika ile bahasha ya kahawia kwa nguvu, kana kwamba akiachia tu, maisha yake yangesambaratika. Alifunga milango yote. Akafunga dirisha. Kisha akaketi kwenye kitanda chake. Watoto walikuwa nje wanacheza, wakicheka, bila kujua mzigo ambao mama yao alikuwa anabeba. Alitazama ile bahasha kwa muda mrefu. Alikuwa ameambiwa wazi. Usifungue. Usiulize maswali. Ipeleke tu. Lakini moyo wake ulikuwa unamwambia kitu kingine. Vipi kama ni kitu kibaya? Vipi kama unasaidia kuumiza mtu? Vipi kama kuna kitu cha hatari ndani yake? Mikono yake ilianza kutetemeka. Alikaribia ile bahasha. Akaiweka mezani. Akaiangalia tena. Akakumbuka sura za watoto wake. Akakumbuka siku ile alipokaribia kufukuzwa kwa kukosa kodi. Akakumbuka jinsi maisha yalivyokuwa magumu kabla ya ule mfuko. Kisha akakumbuka yale maneno. Hatujawahi mtu kutuchukua pesa zetu, na akaendelea kuishi kama kawaida. Alijiondoa mezani haraka, kana kwamba ile bahasha ilikuwa inamchoma. Hapana, alinong'ona peke yake. Sitaki shida. Lakini tayari shida ilikuwa imefika. Saa zilianza kwenda polepole sana. Kila dakika ilionekana kama saa moja. Alijaribu kupika chakula, lakini akachoma mboga. Alijaribu kusafisha nyumba, lakini akili yake ilikuwa mbali. Macho yake yalikuwa yanarudi kwenye ile bahasha kila baada ya muda mfupi. Ilikaa pale mezani, kimya, lakini yenye uzito mkubwa sana. Hatimaye jioni ilianza kuingia. Alimuita mtoto wake mkubwa. Angalia mdogo wako, mama anarudi hivi karibuni, alisema kwa sauti ya upole. Unaenda wapi? Mtoto aliuliza. Sokoni tu. Uongo huo ulimchoma moyoni, lakini hakuwa na jinsi. Alificha ile bahasha ndani ya kanga yake, akatoka nje. Barabara ya kuelekea kituo cha matatu ilikuwa imejaa watu. Kelele za magari, muziki kutoka madukani, watu wakiongea. Lakini Zainabu alihisi kama yuko peke yake. Alifika pale pale alipookota ule mfuko siku ile ya kwanza. Na hapo ndipo alipomwona mwanaume aliyekuwa amesimama karibu na kibanda cha chai. Alikuwa amevaa jaketi jeusi na kofia. Hakumtabasamu. Hakumuita. Alimtazama tu. Zainabu alisogea polepole. Moyo wake ulikuwa unapiga sana. Alipofika karibu, mwanaume aliongea kwa sauti ya chini. Umeileta? Zainabu alitikisa kichwa. Akaichukua ile bahasha kutoka ndani ya kanga yake, akampa. Mwanaume alipokea haraka, akaingiza ndani ya mfuko wake. Hakusema asante. Hakusema chochote. Aligeuka na kuanza kuondoka. Lakini kabla hajapotea kabisa kwenye umati wa watu, alisimama akamwangalia tena. Tutawasiliana, alisema kwa sauti ya baridi. Kisha akaondoka. Zainabu alibaki pale amesimama. Moyo wake ulikuwa unagonga kwa nguvu. Hakuwa amefungua ile bahasha. Hakuwa ameuliza maswali. Lakini bado alihisi kama amefanya kosa kubwa. Usiku huo aliporudi nyumbani alijaribu kujituliza. Lakini ndani kabisa kulikuwa na hofu mpya. Kwa sababu sasa alikuwa ameanza kuwasaidia. Na hakujua alikuwa anasaidia nini. Siku 2 zilipita. Kisha 3. Hakuna simu. Hakuna ujumbe. Maisha yakaanza kurudi kawaida polepole. Alianza kufikiria labda ilikuwa imeisha. Labda walichotaka ni hicho tu. Labda sasa watamwacha. Lakini siku ya 4 alipokuwa anarudi nyumbani jioni, aliona watu wamekusanyika mbele ya duka karibu na nyumba yake. Kulikuwa na kelele.
Watu walikuwa wanazungumza kwa sauti za chini. Alikaribia polepole. Mama, umesikia? Jirani yake alimwambia kwa mshtuko. Kusikia nini? Aliuliza. Kuna mtu amejeruhiwa vibaya kule kituo cha matatu jana usiku. Moyo wa Zainabu ulisimama. Jeraha gani? Aliuliza kwa sauti iliyokauka. Wanasema alipigwa risasi. Dunia ilianza kuzunguka. Mtu gani? Aliuliza kwa sauti ya chini sana. Hakuna anayejua vizuri. Lakini watu wanasema alikuwa anangoja mtu. Miguu ya Zainabu ilianza kuwa dhaifu. Alikaa chini karibu na ukuta, akiwa anajaribu kupumua. Kituo cha matatu. Jana usiku. Mahali pale pale alipotoa ile bahasha. Alikumbuka uso wa yule mwanaume aliyekuja kuichukua. Alikumbuka jinsi alivyoondoka haraka. Alikumbuka jinsi alivyosema, tutawasiliana. Na ghafla ukweli ukamgonga. Vipi kama ile bahasha ilikuwa sehemu ya tukio hilo? Vipi kama alikuwa sehemu ya kitu kibaya bila kujua? Usiku huo hakulala hata kidogo. Kila sauti ilimfanya ashtuke. Kila gari lililopita lilimfanya ahisi kama kuna mtu anakuja. Na kwa mara ya kwanza tangu apate ule mfuko wa pesa, alijuta. Alijuta siku ile alipookota. Alijuta siku ile alipouchukua. Alijuta hata ile pesa aliyobakiza. Kwa sababu sasa alijua. Hii haikuwa tena kuhusu pesa. Ilikuwa kuhusu maisha. Na alihisi kama alikuwa amejiingiza katika kitu ambacho hakuweza tena kutoka. Asubuhi ilipofika, alikuwa amekaa pale pale kitandani, macho yakiwa wazi. Ndipo simu yake iliita tena. Ile namba ile ile. Mikono yake ilitetemeka alipoiangalia. Alijibu polepole. Halo. Sauti ile nzito ilirudi. Umefanya vizuri jana. Maneno hayo yalikuwa kama kisu moyoni. Lakini kazi bado haijaisha. Zainabu alifumba macho. Machozi yakaanza kumtoka. Alijua sasa. Gharama ya ule mfuko wa pesa ilikuwa inaanza kulipwa kwa njia ambayo hakuwahi kufikiria. Zainabu alishika simu kwa nguvu sana mpaka vidole vyake vikaanza kuuma. Sauti ile nzito ilikuwa bado iko upande wa pili. Lakini kazi bado haijaisha. Maneno hayo yalijaa uzito ambao hakuwahi kusikia hapo awali. Ni kazi gani tena? Aliuliza kwa sauti ya chini iliyochanganyika na hofu. Kulikuwa na ukimya mfupi. Kisha mwanaume akasema polepole, usiwe na wasiwasi. Mara hii ni rahisi kuliko ile ya kwanza. Rahisi? Neno hilo lilimfanya ahisi baridi. Kwa sababu hata ile ya kwanza haikuwa rahisi. Alihisi kama alikuwa amejiingiza kwenye kitu kisicho na mwisho. Mimi sitaki tena, alisema kwa sauti iliyovunjika. Tafadhali, naomba mniache. Kulikuwa na ukimya mrefu upande wa pili. Ukimya mzito. Kisha sauti ile ilibadilika kidogo. Haikuwa na ukali, lakini ilikuwa na uzito wa onyo. Zainabu, mwanaume alisema polepole. Moyo wake uliruka. Hakuwa amewahi kumwambia jina lake. Hakuwa amewahi kumtambulisha. Lakini walilijua. Una watoto wawili, aliendelea kusema. Mmoja yuko darasa la 4. Mwingine mdogo. Miguu yake ilianza kutetemeka. Alikaa chini haraka kabla hajaanguka. Machozi yalimtoka bila kujizuia. Tafadhali, alisema kwa sauti ya kunong'ona. Hakuna mtu anataka kukudhuru, mwanaume alisema. Tunataka tu ushirikiano wako. Kama mwanzo. Simu ikakatika. Zainabu alibaki amekaa sakafuni akilia kimya kimya. Sasa hakukuwa tena na mashaka. Hii haikuwa tena ombi. Ilikuwa amri. Na walikuwa wanamjua. Walikuwa wanajua watoto wake. Siku hiyo alijaribu kuishi kawaida. Alienda kufua nguo. Alinunua mboga. Aliongea na majirani. Lakini kila kitu kilihisi kama ndoto mbaya ambayo hakuweza kuamka. Alikuwa anaogopa kila mtu. Kila gari lililopita. Kila mtu aliyemwangalia kwa sekunde chache zaidi. Jioni ilipofika, alirudi nyumbani, akawakuta watoto wake wakicheza nje. Walipomuona, walikimbia kumkumbatia. Mama, leo tulipata alama nzuri shuleni, mtoto wake mkubwa alisema kwa furaha. Zainabu alimtazama. Akatabasamu. Lakini moyoni, alihisi kama moyo wake unavunjika. Aliwakumbatia kwa nguvu kuliko kawaida. Kana kwamba alikuwa anajaribu kuwalinda kwa mikono yake. Usiku huo, walipolala, Zainabu alikaa nje ya nyumba yake, ameketi kwenye kiti cha plastiki, akitazama gizani. Alikuwa anafikiria. Alikuwa amechoka kuogopa.
Alikuwa amechoka kufuata amri. Lakini pia, alikuwa anaogopa kupoteza kila kitu. Kisha ghafla, alikumbuka jambo. Yule mtu aliyepigwa risasi. Ilikuwa imeonekana kama tukio la ghafla. Lakini sasa, alianza kuunganisha mambo. Bahasha ile. Muda ule. Mahali pale. Je, alikuwa amepeleka kitu kilichosababisha yote yale? Machozi yalimtoka tena. Hakujua. Na pengine hataki kujua. Simu yake iliingia ujumbe. Alipoifungua, moyo wake ulianza kupiga kwa nguvu. Kulikuwa na mahali pameandikwa. Na muda. Kesho. Saa 10 jioni. Na chini yake kulikuwa na maneno machache tu. Mara ya mwisho. Alikaa kimya kwa muda mrefu. Mara ya mwisho. Je, ilikuwa kweli? Au ilikuwa njia tu ya kumfanya aende? Usiku huo, alifanya kitu ambacho hakuwa amefanya tangu yote haya yaanze. Alienda kwenye sanduku lake. Alichukua lile fungu la pesa alilopewa. Alilitazama kwa muda mrefu. Pesa ile ililipa kodi. Ilinunua chakula. Iliwasaidia watoto wake. Lakini pia, ilibadilisha maisha yake. Na si kwa njia nzuri. Aliishika kwa nguvu. Kisha akaificha tena. Kwa mara ya kwanza, alihisi kama pesa ile ilikuwa na uzito wa dhambi. Kesho ilipofika, moyo wake ulikuwa mzito kuliko kawaida. Alijua anapaswa kwenda. Lakini ndani kabisa, kulikuwa na sauti ndogo iliyokuwa inamwambia kitu kingine. Vipi kama nikienda polisi? Vipi kama nikisema ukweli? Lakini mara tu alipofikiria hilo, alikumbuka yale maneno. Una watoto wawili. Hapo ndipo alijua. Hakuwa na uhuru. Jioni ilipofika, aliwaacha watoto kwa jirani tena. Safari hii, alionekana mtulivu nje. Lakini ndani alikuwa anavunjika. Alitembea kuelekea mahali pale palipoandikwa kwenye ujumbe. Ilikuwa mbali kidogo na mtaa wake. Karibu na ghala la zamani lililokuwa halitumiki sana. Kulikuwa na giza kidogo. Watu wachache. Alipofika, aliwaona. Wanaume wawili. Na safari hii, yule mwanaume wa kwanza aliyekutana naye hotelini alikuwa pale. Alimkaribia polepole. Karibu, alisema kwa utulivu. Zainabu hakujibu. Alisimama tu. Usiogope, alisema. Hii kweli ni mara ya mwisho. Kisha akampa mfuko mdogo. Si bahasha. Mfuko. Mweusi. Karibu sawa na ule alioupata siku ile ya kwanza. Moyo wake ulianza kupiga kwa kasi sana. Peleka huu kwa mtu kesho asubuhi, alisema. Zainabu alitetemeka. Na baada ya hapo, aliuliza kwa sauti ya chini. Mwanaume alimtazama kwa muda mrefu. Kisha akasema polepole. Baada ya hapo tutaona. Maneno hayo hayakuwa majibu. Yalikuwa onyo. Na Zainabu alijua. Safari yake bado haijaisha. Na pengine, ilikuwa ndio inaanza kuwa mbaya zaidi. Zainabu alirudi nyumbani akiwa na mfuko ule mpya mweusi mikononi mwake. Hakujua kama alitaka kulifungua au kulibakiza vile vile. Moyo wake ulikuwa unagonga kwa kasi, kwa hofu na kwa uchovu. Hakujawahi kuhisi mzito kama huu kwenye kifua chake. Kila hatua aliyopiga ili kurudi nyumbani ilikuwa kama inamvuta chini. Watoto wake walikuwa wamemsubiri kwenye mlango. Mama, mtoto mdogo alikimbia kumkumbatia. Umerudi mapema leo. Zainabu alitabasamu kwa nguvu, akiwapiga watoto wake kwenye shavu kwa upole. Lakini macho yake yalikuwa yamejaa hofu na machozi yaliyokauka. Aliwazungusha ndani ya nyumba na kufunga mlango. Aliweka mfuko ule mezani. Akakaa kando yake, akitazama giza lililozunguka chumba chake kidogo. Hakuna maneno yaliyokuwa ya kuongoza au ya faraja. Palikuwa na ukimya tu, ukimya ambao uliweka shinikizo ndani ya moyo wake. Akuufanya uzito wa mfuko ule kuwa mzito zaidi kuliko chuma. Kwa muda wa saa moja, Zainabu aliketi kimya akitafakari. Alijua kitu kimoja tu, kila kitu kilichokuwa kimetokea tangu apate mfuko wa kwanza kilikuwa kimsingi hatari. Pesa hazikuwa baraka tu, ilikuwa mzigo wa woga na hofu. Kisha aliamua kitu. Alijua hawezi kurudi nyuma. Hakuwa na chaguo. Asubuhi ilipofika, alibeba mfuko ule kando yake. Aliwaaga watoto wake akisema, nitarudi kesho mchana. Watoto walipiga kelele, lakini hakuwapa sababu ya kuogopa. Aliwapa tabasamu tu, hata kama moyo wake ulikuwa unavunjika ndani. Barabara ya kuelekea mahali pale ilihisi tofauti. Kila kipande cha vumbi, kila mtu aliyepita, kila kelele ya gari, yote ilikuwa onyo. Lakini Zainabu alijua lazima aende mbele.
Alifika kwenye ghala lile la zamani, giza likiendeleza hofu yake. Wanaume wawili walikuwa tayari pale, wakiangalia pale alipokuja. Mchango wako ni mzuri, mmoja alisema bila tabasamu. Hii ni mara ya mwisho. Unaelewa? Zainabu alitikisa kichwa. Ndiyo, alisema kwa sauti ya chini. Nitaifanikisha. Aliingiza mfuko ule kwenye mikono ya mwanaume. Aliangalia kwa muda mrefu. Hakujua ikiwa ni salama kuacha kila kitu pale. Lakini alijua hakutaka kurudi nyuma. Mwanaume alinyamaza kwa muda. Kisha akasema kwa sauti ya chini. Kila kitu kitakuwa sawa ikiwa utaendelea kufanya tu kama tulivyosema. Zainabu alijaribu kutuliza akili yake, lakini moyo wake ulikuwa unaruka ndani ya kifua chake. Alirudi nyumbani akiwa na mfuko ule tupu. Lakini bado moyo wake ulikuwa umekwama. Kila hatua aliyopiga kuelekea nyumbani ilikuwa na uzito. Kila sauti ya gari lililopita ilimfanya ajisahau kama angepoteza kila kitu. Watoto wake walimsubiri tena. Walimkumbatia kwa nguvu. Umerudi mama, mtoto mdogo alisema. Zainabu alitabasamu kidogo. Hakusema chochote kuhusu kile alichokuwa anafanya. Hakutaka kuwa na hofu ya kueneza kwa watoto wake. Lakini ndani ya moyo wake alijua sasa hakuwa huru tena. Kwa siku chache zilizoendelea, hali ilibadilika. Zainabu alianza kuona magari madogo yakiingia na kutoka mtaa wake. Alijua kuwa wanamfuatilia. Hakujua ni lini wangemfuatilia tena, lakini kila wakati aliona gari hilo, moyo wake ulianza kupiga kwa kasi. Na kisha, ghafla, simukio lingine lilitokea. Mwanamume aliyepewa mfuko wa mwisho alimpigia simu Zainabu akimwambia, kuna kazi nyingine. Hii ni kubwa kidogo kuliko zilizopita. Lakini tuna hakika unaweza. Zainabu aliketi kimya kwa muda mrefu, akishikilia simu. Mipaka yake ya hofu na hofu ya woga ilivunjika ndani yake. Ndiyo, alisema hatimaye, bila kuwa na nguvu ya kusema hapana. Hapo ndipo alijua kitu kimoja hakikuwa sawa. Pesa haziwezi kuleta utulivu tena. Pesa hizo zimeanza kumtia hatarini, na sasa alijua thamani ya pesa hazikuwa kama maisha. Watoto wake walikuwa ndani ya nyumba wakicheka, bila kujua mzigo wa hatari ambao mama yao alikuwa anabeba. Zainabu aliketi pale, akitazama giza la mchana. Hakuwahi kuogopa kama hii. Hakuwahi kuwa na woga kama huu. Lakini hakujua jinsi ya kutoendelea. Kwa mara ya kwanza alijua ukweli. Hakuna kitu kinachokuja bure. Hakuna pesa isiyo na gharama. Na sasa gharama yake ilikuwa kuanza kulipwa. Siku iliyofuata, Zainabu alijisikia kama kila hatua yake ingekuwa chungu. Kila mara alipokuwa akitembea barabarani, alihisi macho yanayomfuatilia, kila kelele ya magari ilimfanya ajisikie mdogo na hatari. Aliamua kwenda sokoni mapema ili kukamilisha kila jambo kabla ya saa 12 jioni, muda walioupewa na yule mwanaume. Alikuwa na hofu ya kuchelewa. Hakuwahi kuwa na hofu hii maishani mwake yote, hata wakati alipokuwa amekosa kodi na chakula. Watoto wake walikuwa wakicheza kwenye mlango wa nyumba, lakini Zainabu alijua leo haitakuwa siku ya kawaida. Hakuwahi kuogopa kama hii. Hakuwahi kujua kuwa kuchukua pesa za mtu mwingine kunaweza kuwa mwanzo wa mtego usio na mwisho. Alifika kwenye ghala la zamani lililo karibu na barabara kuu. Wanaume wawili walikuwa tayari pale, wakiangalia pale alipokuja. Karibu, mmoja alisema kwa utulivu. Hii ni kazi nyingine. Rahisi. Lakini tuna hakika unaweza. Zainabu alitikisa kichwa. Ndiyo, alisema kwa sauti iliyopungua. Nitafanya. Wanaume walimpa mfuko mweusi, mzima na mzito. Kulikuwa na hisia ya kutisha ndani yake. Hakujua ni nini kilikuwa ndani na hakutaka kujua. Alichukua mfuko na kuanza kuutazama. Lile giza ndani ya mfuko lilimfanya ahisi hofu isiyo ya kawaida. Lakini mara hii alijua hakuna kurudi nyuma. Kila hatua aliyopiga ilikuwa mwendo wa lazima, kama alichokuwa anapaswa kufanya. Safari ya kurudi nyumbani ilikuwa ndefu. Kila mtu aliyemkuta kwenye barabara alikuwa mtihani kwa moyo wake. Alijisikia kama kila mwendo wake ungeweza kuashiria hatari. Kila gari lililopita, kila mtu aliyemkagua kwa muda mfupi alihisi kama wanamjua. Alipofika nyumbani, aliweka mfuko ule mezani, akatembea karibu na dirisha akitazama wageni wanaopita barabarani. Hakujua kama walikuwa wakimfuatilia. Watoto wake walimsubiri. Walimkumbatia kwa nguvu. Lakini Zainabu hakuwa na nguvu ya kuzungumza. Hakutaka kuwasababisha hofu.
Aliwapa tabasamu tu, akiwapa kila ishara ya utulivu, ingawa moyo wake ulikuwa unanguruma. Usiku ule Zainabu hakulala vizuri. Kila sauti ya kelele kwenye barabara, kila magari lililokuwa mbali, kila kelele ya ndege ilimfanya ashtuke. Hakujua ni lini hatua itakayofuata itatokea. Lakini alijua ukweli mmoja, sasa alikuwa ameingia kwenye ulimwengu ambao hakuwezi kurudi nyuma. Simu yake iliita jioni ile ile. Moyo wake ulitetemeka kama kamwe haukutaka kumruhusu. Alipokea. Umepeleka mfuko? Sauti ile nzito ikasema. Ndiyo, Zainabu alisema kwa sauti iliyokatika. Vizuri. Sasa tayari kwa jambo kubwa zaidi. Ile sauti ilisogea kidogo kwa utulivu. Lakini siyo hatari sana. Tutakueleza kila kitu unapofika. Zainabu alijisikia kama dunia ingeanguka chini yake. Hakujua kama alikuwa na nguvu za kuendelea. Lakini hakuwahi kuwa na chaguo. Alijua kuwa kama akikataa, atakuwa akikosa maisha ya familia yake, na pengine hatari ingekuwa kubwa zaidi. Asubuhi ilipofika, aliwaaga watoto wake na kuondoka tena. Safari hiyo ilikuwa nzito. Kila hatua ilikuwa kama inamsukuma chini ya uzito. Kila hatua ilikuwa kukumbusha kuwa sasa alikuwa sehemu ya kitu ambacho hakuwezi kuelewa. Alifika pale pale ghala la zamani. Wanaume wawili walikuwa tayari, waliomsubiri kwa muda mrefu. Hakuna tabasamu. Hakuna maneno ya faraja. Karibu, mwanaume mmoja alisema. Hii ni mara ya mwisho. Sasa utapata ukweli wote. Zainabu alishika mfuko ule mweusi, akiangalia chini kwa muda mrefu. Hakujua ikiwa alikuwa tayari kwa ukweli. Unaelewa? Mwanaume alimuuliza. Ndiyo, Zainabu alisema, ingawa hakujua kweli. Hakuwahi kuwa tayari. Wanaume walimlazimisha kuingia ndani ya chumba kilichokuwa giza. Kulikuwa na meza moja. Na pale juu ya meza kulikuwa na picha ndogo za watu. Baadhi walikuwa wakiwa kicheko, wengine wakiwa wanacheka, wengine wakiwa wamesimama kimya. Zainabu alijisikia baridi kali ikimshika. Picha hizo zilikuwa za kweli. Wote hawa, mwanaume aliongea, wanahusiana na pesa ulizokuwa unashughulika nazo. Na sasa wewe utasaidia kuhakikisha kuwa kila kitu kimepangwa vizuri. Zainabu alitazama, moyo wake ukiwa unagonga kwa nguvu. Hakujua kama angeweza kuelewa. Hakujua kama angeweza kuishi. Lakini alijua kitu kimoja, sasa alikuwa ameingia kwenye ulimwengu wa hatari, na pesa haikuwa baraka tena, ikiwa ni mzigo wa woga na hatari. Hapo ndipo alijua ukweli, pesa hizo hazikuja bure. Na gharama, sasa, ilikuwa kuanza kulipwa kwa kila hatua aliyoichukua. Zainabu alikaa kando ya meza ile, akitazama picha za watu waliokuwa wamesimama kimya, kicheko kidogo kilichopotea kwenye uso wao. Alijua hakujawahi kuona kila mmoja wao kabla. Lakini kila mmoja alikuwa na kitu cha kushangaza, macho yao yalionyesha hofu, mshangao, na kwa baadhi, huzuni. Wote hawa wako wapi sasa? Zainabu aliuliza kwa sauti ya chini, ingawa hakuwa na uhakika kama alikuwa akiongea au akijitazama. Mwanaume aliyekuwa ameketi karibu naye hakusema chochote mara moja. Alitazama tu kwa muda mrefu. Kisha akapumua kwa nguvu kidogo akasema, wengi walikosa kuacha. Walidhani pesa ni baraka. Lakini kila baraka ina gharama. Zainabu alishtuka. Mifupa yake ilitetemeka ndani ya mwili wake. Hakujawahi kufikiria kuwa mfuko ule unaweza kuwa na maana hii yote. Na sasa wewe umechagua njia nyingine, mwanaume alisema kwa sauti iliyopungua na yenye uzito wa onyo. Hii ndiyo sababu uliopewa fursa ya pili. Lakini kila hatua unachochukua inakusanya deni. Na hatuwezi kudhibiti kila kitu. Zainabu alishika mfuko kwa nguvu zaidi. Hakujua ikiwa angeweza kufanya jambo lolote. Hakujawahi kuwa na uamuzi huu mzito maishani mwake. Lakini alikuwa na uhakika wa jambo moja, aliweza kuona hatari. Na nini nitakuwa nacho baada ya hili? Aliuliza kwa sauti ya chini, moyo wake ukiwa unagonga kwa nguvu. Maisha yako yatakuwa tofauti, mwanaume alisema. Na hofu yako itakuwa kama mzigo wa kudumu. Zainabu aliketi kimya, akijaribu kufikiri. Alijua hakuwahi kuwa huru tena. Pesa zile zilizokuwa kama baraka zimegeuka kuwa mzigo. Na sasa alikuwa sehemu ya kitu ambacho hakuwahi kufikiria. Wanaume walinong'ona kati yao kwa muda. Zainabu alitazama chini, akijaribu kutuliza akili yake. Kila wakati alijaribu kufikiri kuhusu watoto wake, moyo wake ulijaa hofu. Lakini hakuwahi kuwa na njia nyingine.
Mwanaume mmoja alimsogelea, akamwacha mfuko kwenye meza. Hii ni bahasha ya mwisho, alisema. Ipeleke kesho asubuhi kwa mtu anayefuata. Baada ya hapo hatuwezi kuhakikisha chochote. Zainabu alitazama bahasha ile kwa muda mrefu. Ndani yake hakujua nini kilikuwa. Alijua ni lazima aendelee, lakini kila hatua ilikuwa kama kutembea kwenye ulimwengu wa giza. Asubuhi ilipofika, aliwaaga watoto wake na jirani wake. Hakuwahi kuwa huru tena. Kila hatua iliyofuata ilikuwa juu ya hatari. Kila sauti ya barabara ilikuwa onyo. Lakini hakuna njia ya kurudi nyuma. Alipofika kwenye kituo kilichokuwa kimeandikwa kwenye ujumbe, aliona gari jeusi lilikuwa limepaki mbali kidogo. Hakujua ikiwa walikuwa wakimfuatilia, lakini moyo wake ulijua ukweli, walikuwa wanajua kila kitu. Aliwaona wanaume wawili waliokuwa tayari pale. Hakuna tabasamu, hakuna maneno ya faraja. Wote walikuwa watulivu, lakini macho yao yalionyesha nguvu isiyo ya kawaida. Karibu, mwanaume mmoja alisema. Hii ni fursa yako ya mwisho. Mara hii hatuwezi kurudia. Zainabu aliketi mezani, akishika bahasha ile ya mwisho mikononi mwake. Moyo wake ulikuwa unagonga kwa nguvu, na kila sauti kutoka nje ilimfanya ahisi kama anapoteza kila kitu. Unaelewa jukumu lako? Mwanaume aliuliza. Ndiyo, Zainabu alisema, ingawa hakujua kweli. Hakuwahi kuwa tayari. Hakujawahi kufikiria kuwa maisha yake yote yangebadilika kwa njia hii. Vizuri, mwanaume alisema, kisha akatoka, akimwacha yeye peke yake na bahasha ile. Zainabu aliketi pale kwa muda mrefu, akijaribu kufikiri. Alijua ukweli mmoja. Sasa alikuwa ameingia kwenye ulimwengu wa hatari, na pesa hazikuwa baraka tena, ila mzigo wa hofu, hatari na siri zisizoelezeka. Hakujawahi kuogopa hivi maishani mwake yote. Lakini sasa hakuwa na njia nyingine isipokuwa kuendelea mbele. Usiku ule alirudi nyumbani akijaribu kujilinda. Hakuzungumza na watoto wake kuhusu kila kitu kilichokuwa kimetokea. Lakini hakuwahi kuwa na amani. Kila kelele, kila gari, kila mtu aliyemwangalia kwa muda mfupi ilimfanya ahisi hatari iliyojificha karibu naye. Hapo ndipo alijua ukweli. Pesa hazikuja bure. Na gharama sasa ilikuwa kuanza kulipwa, sio kwa pesa, bali kwa hofu, hatari na maisha yake yenyewe. Kesho yake, Zainabu aliamka akiwa amechoka kuliko kawaida. Macho yake yalikuwa mekundu na midomo yake kavu. Hakujawahi kuota usingizi mzuri tangu apate mfuko wa kwanza wa pesa. Lakini alijua lazima aendelee. Hakukuwa na chaguo. Kila hatua iliyofuata ilikuwa juu ya hatari. Kila hatari ilihusisha maisha yake na yale ya watoto wake. Aliwaacha watoto wake kwa jirani wake kama kawaida. Tabasamu lake lilikuwa la kawaida, lakini ndani, moyo wake ulikuwa unapiga kwa kasi isiyoweza kudhibitiwa. Alifika kwenye kituo kilichokuwa kimeandikwa kwenye ujumbe. Gari jeusi lilikuwa limepaki mbali kidogo, lakini macho yake yalikuwa yamegundua kila kitu kilichopita. Hakujua ni lini walikuwa wamemfuatilia, lakini moyo wake ulijua ukweli, walikuwa wanamjua kila hatua. Wanaume wawili walikuwa tayari pale. Hakuna tabasamu. Hakuna maneno ya faraja. Wote walikuwa watulivu, lakini macho yao yalionyesha nguvu isiyo ya kawaida. Karibu, mwanaume mmoja alisema. Hii ni fursa yako ya mwisho. Mara hii hatuwezi kurudia. Zainabu aliketi mezani, akishika bahasha ile ya mwisho mikononi mwake. Moyo wake ulikuwa unagonga kwa nguvu, na kila sauti kutoka nje ilimfanya ahisi kama anapoteza kila kitu. Unaelewa jukumu lako? Mwanaume aliuliza. Ndiyo, Zainabu alisema, ingawa hakujua kweli. Hakuwahi kuwa tayari. Hakuwahi kufikiria kuwa maisha yake yote yangebadilika kwa njia hii. Vizuri, mwanaume alisema, kisha akatoka, akimwacha yeye peke yake na bahasha ile. Zainabu aliketi pale kwa muda mrefu, akijaribu kufikiri. Alijua ukweli mmoja, sasa alikuwa ameingia kwenye ulimwengu wa hatari, na pesa hazikuwa baraka tena, ila mzigo wa hofu, hatari na siri zisizoelezeka. Hakujawahi kuogopa hivi maishani mwake yote. Lakini sasa hakuwa na njia nyingine isipokuwa kuendelea mbele. Zainabu alifungua bahasha hiyo polepole, akiona ndani yake nyaraka na baadhi ya picha za watu tofauti. Hakujua ni nani walikuwa. Hakujua ni nini kilikuwa kipo kwenye nyaraka hizo. Lakini alijua moja, lazima azilete kwa mtu anayefuata. Safari yake ya kurudi nyumbani ilihisi ndefu zaidi kuliko kawaida. Kila gari lililopita, kila mtu aliyemwangalia kwa muda mfupi alihisi kama wanamjua.
Lakini hakuwahi kuwa na chaguo. Alipofika nyumbani, aliweka bahasha ile mezani na kujaribu kupumzika. Hakuzungumza na watoto wake kuhusu yote yaliyokuwa yakitokea. Lakini kila kelele, kila gari lililopita, kila mwanga kutoka nje ilimfanya ahisi hatari iliyojificha karibu naye. Jioni ile ile, simu yake iliita. Moyo wake ulitetemeka. Alijua ni nani upande wa pili, yule mwanaume. Umefanya kazi vizuri, sauti ile ilisema kwa utulivu. Lakini kazi yako haijamalizika kabisa. Kesho tutakuwa na hatua nyingine. Lakini sasa unaweza kupumzika kidogo. Zainabu alikaa pale, kimya kimya. Hakujawahi kuwa na amani maishani mwake yote. Kila hatua ilimfanya ajue ukweli mmoja tu. Pesa hazikuja bure. Na gharama yake ilikuwa maisha yake na hofu yake, hali ambayo sasa ilikuwa imeanza kulipwa kwa kila hatua aliyoichukua. Usiku ule, akiwa amekaa kando ya meza, Zainabu alijua kwa hakika, maisha yake hayatakuwa kama zamani tena. Pesa hazikuja bure, na sasa gharama ya kweli ilikuwa kuanza kulipwa, sio kwa fedha, bali kwa hofu, hatari, na maisha yake yenyewe. Zainabu alijilaza kitandani usiku ule, akiwa amezungukwa na giza la nyumba yake ndogo. Lakini giza hili halikualeta utulivu, badala yake, lilimfanya akumbuke kila jambo lililotokea siku hizo za mwisho. Kila bahasha, kila mfuko, kila ujumbe wa simu, kila picha iliyokuwa ndani ya mfuko, yote yalikuwa ni sehemu ya mtego mkubwa aliyejiingiza ndani yake. Macho yake yalikuwa yamefunguka, akili yake ikifanya kazi bila mapumziko. Alijua hatuwezi kurudi nyuma. Aliogopa, lakini alijua hakukuwa na chaguo. Asubuhi ilipofika, Zainabu aliwaaga watoto wake akiwapa tabasamu dogo tu, akijaribu kuonyesha utulivu ambao hakuwahi kujihisi. Hakutaka kuwasababisha hofu. Lakini ndani yake, moyo wake ulikuwa unagonga kwa kasi isiyo na kawaida. Alifika kwenye ghala la zamani, kama ilivyokuwa mara nyingi, na kuona wanaume wawili tayari pale. Hakuna tabasamu. Hakuna maneno ya faraja. Wote walikuwa watulivu, macho yao yakiangalia kila hatua yake. Karibu, mwanaume mmoja alisema. Hii ndiyo hatua ya mwisho. Mara hii hatuwezi kurudia. Zainabu alishika mfuko ule mikononi mwake. Alijua lazima aendelee mbele, licha ya hofu na uchovu wa ndani. Hakujawahi kuwa na hisia hizi maishani mwake yote. Unaelewa jukumu lako? Mwanaume aliuliza. Ndiyo, Zainabu alisema, ingawa hakujua kweli. Hakuwahi kuwa tayari. Hakuwahi kufikiria kuwa maisha yake yote yangebadilika kwa njia hii. Mwanaume alitabasamu kidogo, bila furaha. Vizuri. Lakini kumbuka, kila hatua unayochukua ni hatari. Na kila hatari ina gharama yake. Zainabu alijisikia baridi ikimvuta ndani. Hakujawahi kufikiri kuwa pesa inaweza kuleta hofu kubwa kama hii. Lakini alijua ukweli mmoja, sasa alikuwa sehemu ya kitu kikubwa, na hakutaka kurudi nyuma. Aliingiza mfuko kwenye mikono ya mwanaume, akitazama chini kwa muda mrefu. Hakujua nini kilikuwa ndani, na hakutaka kujua. Siku zilizofuata, maisha yake yaligeuka kuwa mfuatano wa tahadhari, hofu, na mwendo wa siri. Kila hatua aliyoipiga, kila sauti ya barabara, kila jicho lililomwangalia, yote yalikuwa onyo. Hakujawahi kuona maisha kama haya. Watoto wake walicheka kama kawaida, wakicheza kwenye mlango wa nyumba. Lakini Zainabu alijua kila kitu kilikuwa tofauti. Hakuwahi kuwa huru tena. Kila hatua iliyofuata ilikuwa juu ya hatari, na kila hatari ilihusisha maisha yake na yale ya familia yake. Usiku ule, akiwa amekaa kando ya meza, Zainabu alijua ukweli wa mwisho. Pesa hazikuja bure. Na gharama ya kweli sasa ilikuwa kuanza kulipwa, sio kwa fedha, bali kwa hofu, hatari, na maisha yake yenyewe. Alijua maisha yake hayakuwa kama zamani tena. Hakujawahi kuwa na uhuru wa kuamua, na sasa, kila hatua, kila uamuzi, kila harakati ilikuwa hatari. Lakini pia, Zainabu alijua kuwa hana budi kuendelea mbele. Kwa mara ya kwanza, alijua kabisa, maisha yake yamebadilika milele. Siku iliyofuata, Zainabu alijisikia kama kila hatua yake ingeathiri maisha yake milele. Hakuwahi kuogopa hivi maishani mwake yote. Kila mwendo uliokuwa wa kawaida, sasa ulikuwa mtihani. Kila kelele ya barabara, kila gari lililokuwa mbali kidogo, kila mtu aliyemwangalia kwa muda mfupi, ilimfanya ajisikie hatari iliyojificha karibu naye. Alijua lazima aendelee mbele. Hakuna njia ya kurudi nyuma. Kila amri aliyopokea, kila mfuko aliyetoa au kupeleka, ilikuwa sehemu ya mtego mkubwa ambao hakuwa na budi kuingia ndani yake.
Alifika kwenye ghala la zamani, giza likimzunguka. Wanaume wawili walikuwa tayari pale, wakimsubiri kimya. Hakuna maneno ya faraja. Hakuna tabasamu. Macho yao yalikuwa kama chungu kinachomfanya afahamu ukweli wa hatari aliyokuwa amejiingiza ndani yake. Karibu, mwanaume mmoja alisema kwa utulivu. Hii ni hatua ya mwisho. Mara hii hatuwezi kurudia. Zainabu alishika mfuko ule mweusi, mikono yake ikitetemeka. Alijua lazima aendelee, licha ya hofu na uchovu wa ndani. Hakuwahi kuwa na hisia hizi maishani mwake yote. Unaelewa jukumu lako? Mwanaume aliuliza. Ndiyo, Zainabu alisema, ingawa hakujua kweli. Hakuwahi kuwa tayari. Hakuwahi kufikiria kuwa maisha yake yote yangebadilika kwa njia hii. Mwanaume alitabasamu kidogo, bila furaha. Vizuri. Lakini kumbuka, kila hatua unayochukua ni hatari. Na kila hatari ina gharama yake. Zainabu alijisikia baridi kali ikimvuta ndani. Hakuwahi kufikiri kuwa pesa inaweza kuleta hofu kubwa kama hii. Lakini alijua ukweli mmoja, sasa alikuwa sehemu ya kitu kikubwa na hakutaka kurudi nyuma. Aliingiza mfuko kwenye mikono ya mwanaume, akitazama chini kwa muda mrefu. Hakujua nini kilikuwa ndani na hakutaka kujua. Safari ya kurudi nyumbani ilihisi ndefu zaidi kuliko kawaida. Kila gari lililopita, kila mtu aliyemwangalia kwa muda mfupi alihisi kama wanamjua. Lakini hakuwahi kuwa na chaguo. Alipofika nyumbani, aliweka mfuko ule mezani na kujaribu kupumzika. Hakuzungumza na watoto wake kuhusu yote yaliyokuwa yakitokea. Lakini kila kelele, kila gari lililopita, kila mwanga kutoka nje ilimfanya ahisi hatari iliyojificha karibu naye. Usiku ule, simu yake iliita. Moyo wake ulitetemeka. Alijua ni nani upande wa pili, yule mwanaume. Umefanya kazi vizuri, sauti ile ilisema kwa utulivu. Lakini kazi yako haijamalizika kabisa. Kesho tutakuwa na hatua nyingine. Lakini sasa unaweza kupumzika kidogo. Zainabu alikaa pale, kimya kimya. Hakuwahi kuwa na amani maishani mwake yote. Kila hatua ilimfanya ajue ukweli mmoja tu. Pesa hazikuja bure. Na gharama ya kweli sasa ilikuwa kuanza kulipwa, sio kwa fedha, bali kwa hofu, hatari, na maisha yake yenyewe. Wakati huu, Zainabu alijua ukweli wa hofu yake, si mfuko pekee uliochukua, bali kila kitendo cha kuushughulikia kilikuwa sehemu ya mtego. Alijua mara hii gharama ilikuwa kubwa zaidi kuliko aliweza kuigharimia. Alijua kila uamuzi, kila hatua, kila harakati, kila hatua ndogo ya kusimama na kuzunguka ilikuwa hatari. Hii ilikuwa safari ya mwisho ya hofu. Lakini alijua hakutaka kurudi nyuma. Hakutaka kuacha watoto wake. Hakutaka maisha yake yote yawe dhahiri kuharibika. Na kwa mara ya kwanza, Zainabu alijua kwa hakika maisha yake hayatakuwa kama zamani tena. Pesa hazikuja bure, na sasa gharama ya kweli ilikuwa kuanza kulipwa kwa kila hatua aliyoichukua, kwa kila amri aliyopokea, kwa kila hatari aliyokuwa ameingia ndani yake. Siku ya kesho, Zainabu alijisikia kupelekwa kwenye ulimwengu wa hatari ambao hakuwezi kufikiria awali. Hakuwahi kuota kwamba bahasha moja ndogo ya fedha ingeweza kugeuza maisha yake kuwa hofu isiyo na mwisho. Kila hatua aliyopiga ilikuwa mtihani. Kila kelele ya barabara, kila mwanga wa gari lililopita, kila mtu aliyemwangalia kwa muda mfupi, yote yalikuwa onyo. Alifika kwenye ghala la zamani, giza likimzunguka. Wanaume wawili walikuwa tayari pale, wakimsubiri kimya. Hakuna maneno ya faraja. Hakuna tabasamu. Macho yao yalionyesha kwamba walijua kila kitu kuhusu Zainabu na familia yake. Karibu, mwanaume mmoja alisema kwa utulivu. Hii ndiyo hatua ya mwisho. Mara hii hatuwezi kurudia. Zainabu alishika mfuko ule mweusi, mikono yake ikitetemeka. Alijua lazima aendelee mbele, licha ya hofu na uchovu wa ndani. Hakuwahi kuwa na hisia hizi maishani mwake yote. Unaelewa jukumu lako? Mwanaume aliuliza. Ndiyo, Zainabu alisema, ingawa hakujua kweli. Hakuwahi kuwa tayari. Hakuwahi kufikiria kuwa maisha yake yote yangebadilika kwa njia hii. Mwanaume alitabasamu kidogo, bila furaha. Vizuri. Lakini kumbuka, kila hatua unayochukua ni hatari. Na kila hatari ina gharama yake. Zainabu alijisikia baridi kali ikimvuta ndani. Hakujawahi kufikiri kuwa pesa inaweza kuleta hofu kubwa kama hii. Lakini alijua ukweli mmoja, sasa alikuwa sehemu ya kitu kikubwa na hakutaka kurudi nyuma. Aliingiza mfuko kwenye mikono ya mwanaume, akitazama chini kwa muda mrefu.
Hakujua nini kilikuwa ndani na hakutaka kujua. Safari ya kurudi nyumbani ilihisi ndefu zaidi kuliko kawaida. Kila gari lililopita, kila mtu aliyemwangalia kwa muda mfupi alihisi kama wanamjua. Lakini hakuwahi kuwa na chaguo. Alipofika nyumbani, aliweka mfuko ule mezani na kujaribu kupumzika. Hakuzungumza na watoto wake kuhusu yote yaliyokuwa yakitokea. Lakini kila kelele, kila gari lililopita, kila mwanga kutoka nje ilimfanya ahisi hatari iliyojificha karibu naye. Usiku ule, simu yake iliita. Moyo wake ulitetemeka. Alijua ni nani upande wa pili, yule mwanaume. Umefanya kazi vizuri, sauti ile ilisema kwa utulivu. Lakini kazi yako haijamalizika kabisa. Kesho tutakuwa na hatua nyingine. Lakini sasa unaweza kupumzika kidogo. Zainabu alikaa pale, kimya kimya. Hakuwahi kuwa na amani maishani mwake yote. Kila hatua ilimfanya ajue ukweli mmoja tu. Pesa hazikuja bure. Na gharama ya kweli sasa ilikuwa kuanza kulipwa, sio kwa fedha, bali kwa hofu, hatari, na maisha yake yenyewe. Kesho ya mchana, Zainabu alijua kuwa hatua ya mwisho ilikuwa karibu. Aliamka mapema, akawa amekamata mfuko ule mweusi. Hakuwahi kuota kwamba bahasha moja ndogo ya fedha ingeweza kugeuza maisha yake kuwa hofu isiyo na mwisho. Aliwaaga watoto wake, akiwapa tabasamu dogo tu. Lakini ndani yake, moyo wake ulikuwa unagonga kwa kasi isiyo ya kawaida. Hakutaka kuwa na hofu mbele yao, lakini hakujawahi kuogopa hivi maishani mwake yote. Alifika kwenye mahali pale, ghala la zamani, giza likimzunguka. Wanaume wawili walikuwa tayari pale, wakiangalia kila hatua yake. Hakuna tabasamu, hakuna maneno ya faraja. Macho yao yalionyesha nguvu isiyo ya kawaida. Karibu, mwanaume mmoja alisema. Hii ndiyo hatua ya mwisho. Mara hii hatuwezi kurudia. Zainabu alishika mfuko ule mweusi. Alijua lazima aendelee mbele, licha ya hofu na uchovu wa ndani. Hakuwahi kuwa na hisia hizi maishani mwake yote. Unaelewa jukumu lako? Mwanaume aliuliza. Ndiyo, Zainabu alisema, ingawa hakujua kweli. Hakuwahi kuwa tayari. Hakuwahi kufikiria kuwa maisha yake yote yangebadilika kwa njia hii. Mwanaume alitabasamu kidogo, bila furaha. Vizuri. Lakini kumbuka, kila hatua unayochukua ni hatari. Na kila hatari ina gharama yake. Zainabu alijisikia baridi kali ikimvuta ndani. Hakujawahi kufikiri kuwa pesa inaweza kuleta hofu kubwa kama hii. Lakini alijua ukweli mmoja, sasa alikuwa sehemu ya kitu kikubwa na hakutaka kurudi nyuma. Aliingiza mfuko kwenye mikono ya mwanaume, akitazama chini kwa muda mrefu. Hakujua nini kilikuwa ndani na hakutaka kujua. Safari hii ya mwisho ilikuwa kisa cha hatari, kisa cha hofu na kisa cha maisha. Zainabu alijua kuwa maisha yake hayatakuwa kama zamani tena. Hakuwahi kuwa na uhuru wa kuamua, na sasa kila hatua, kila uamuzi, kila harakati ilikuwa hatari. Pesa hazikuja bure. Na gharama sasa ilikuwa kuanza kulipwa kwa kila hatua aliyoichukua, kwa kila amri aliyopokea, kwa kila hatari aliyokuwa ameingia ndani yake. Usiku ule, Zainabu alikaa kando ya dirisha akiangalia gizani. Mwangaza wa taa za barabara ulipenya kwa upole, ukimfanya ajue kuwa kila kona ilikuwa na hatari. Hakujawahi kuhisi hofu kama hii. Hakujawahi kuwa na hofu ya kweli maishani mwake yote. Lakini sasa, kila hatua ilikuwa mtihani, kila sauti ilikuwa onyo. Simu yake iliita. Sauti ile nzito ilitoka upande mwingine wa mstari. Kesho ni wakati wa mwisho. Sauti ile ilisemea kwa utulivu, lakini ndani ya maneno yake kulikuwa na nguvu ya tahadhari. Hakuna kurudi nyuma. Lakini ikiwa utashirikiana, kila kitu kitakuwa sawa. Zainabu aliketi kimya, moyo wake ukiwa unagonga kwa kasi. Hakujawahi kuwa na amani maishani mwake yote. Kila hatua, kila amri, kila mfuko uliokuwa ameshughulika nao ilikuwa hatari. Asubuhi ilipofika, Zainabu aliwacha watoto wake kwa jirani, akiwapa tabasamu dogo, akijaribu kuonyesha utulivu. Lakini ndani yake, moyo wake ulikuwa unagonga kwa kasi, kila sauti ya barabara ilimfanya ahisi hatari iliyojificha karibu naye. Alifika kwenye ghala la zamani, giza likimzunguka. Wanaume wawili walikuwa tayari pale, wakimsubiri kimya. Hakuna maneno ya faraja. Hakuna tabasamu. Macho yao yalionyesha nguvu isiyo ya kawaida. Karibu, mwanaume mmoja alisema. Hii ndiyo hatua ya mwisho. Mara hii hatuwezi kurudia. Zainabu alishika mfuko ule mweusi, mikono yake ikitetemeka.
Alijua lazima aendelee mbele, licha ya hofu na uchovu wa ndani. Hakuwahi kuwa na hisia hizi maishani mwake yote. Unaelewa jukumu lako? Mwanaume aliuliza. Ndiyo, Zainabu alisema, ingawa hakujua kweli. Hakuwahi kuwa tayari. Hakuwahi kufikiria kuwa maisha yake yote yangebadilika kwa njia hii. Mwanaume alitabasamu kidogo, bila furaha. Vizuri. Lakini kumbuka, kila hatua unayochukua ni hatari. Na kila hatari ina gharama yake. Zainabu alijisikia baridi ikimvuta ndani. Hakuwahi kufikiri kuwa pesa inaweza kuleta hofu kubwa kama hii. Lakini alijua ukweli mmoja, sasa alikuwa sehemu ya kitu kikubwa na hakutaka kurudi nyuma. Aliingiza mfuko kwenye mikono ya mwanaume, akitazama chini kwa muda mrefu. Hakujua nini kilikuwa ndani na hakutaka kujua. Safari ya mwisho ya Zainabu ilikuwa kisa cha hatari, kisa cha hofu na kisa cha maisha. Alijua kila hatua iliyopiga ilikuwa na gharama. Hakuwahi kuwa na uhuru wa kuamua. Kila hatua, kila uamuzi, kila harakati ilikuwa hatari. Lakini katika kila hofu, Zainabu alijua kuwa lazima awe na nguvu. Kwa mara ya kwanza, alijua kabisa, pesa hazikuja bure. Gharama yake sasa ilikuwa haiwezi kuepukika. Lakini pia, moyo wake ulikuwa na kitu kipya, uhakika, hatari, na uthubutu wa kuendelea mbele, licha ya kila hatari. Usiku ule, aliketi kando ya meza, akishika mfuko ule mweusi mikononi mwake. Alijua kwamba sasa hatuwezi kurudi nyuma. Kila hatua iliyofuata ilikuwa juu ya hatari. Kila hatua ilikuwa gharama. Lakini alijua pia kuwa alikuwa tayari kuendelea, kwani maisha yake na ya watoto wake yalikuwa yamefungwa kwenye safari hii ya hatari na hofu isiyoisha. Jioni ya mwisho ilifika. Zainabu alijisikia kama dunia nzima ilikuwa ikimlazimisha kufanya uamuzi wa mwisho. Hakuwahi kuota kwamba bahasha moja ndogo ya pesa ingeweza kugeuza maisha yake kuwa hofu isiyo na mwisho, lakini sasa hakuwahi kuwa na chaguo. Kila hatua ndogo ilikuwa hatari, lakini pia ilikuwa sehemu ya maisha yake. Aliwaaga watoto wake kwa tabasamu dogo, akiwapa ishara ya upendo. Lakini ndani yake, moyo wake ulikuwa unagonga kwa nguvu. Hakuwahi kuwa na amani. Hakuwahi kuwa na uhuru tena. Kila sauti ya barabara, kila mwanga uliopita, kila gari lililokuwa mbali kidogo, ilimfanya ahisi hatari. Alifika kwenye ghala la zamani. Giza lilimzunguka, ukimfanya ajue kuwa hatuwezi kurudi nyuma. Wanaume wawili walikuwa tayari pale, wakimsubiri kimya. Hakuna maneno ya faraja, hakuna tabasamu. Macho yao yalionyesha nguvu isiyo ya kawaida. Karibu, mwanaume mmoja alisema. Hii ndiyo hatua ya mwisho. Mara hii hatuwezi kurudia. Zainabu alishika mfuko ule mweusi. Mikono yake ilitetemeka, lakini moyo wake ulikuwa umekusanya uthubutu wote alioweza kupata. Alijua lazima aendelee mbele, licha ya hofu na uchovu wa ndani. Hakuwahi kuwa na hisia hizi maishani mwake yote. Unaelewa jukumu lako? Mwanaume aliuliza. Ndiyo, Zainabu alisema, ingawa hakujua kweli. Hakuwahi kuwa tayari. Hakuwahi kufikiria kuwa maisha yake yote yangebadilika kwa njia hii. Mwanaume alitabasamu kidogo, bila furaha. Vizuri. Lakini kumbuka, kila hatua unayochukua ni hatari. Na kila hatari ina gharama yake. Zainabu alijisikia baridi ikimvuta ndani. Hakuwahi kufikiri kuwa pesa inaweza kuleta hofu kubwa kama hii. Lakini alijua ukweli mmoja, sasa alikuwa sehemu ya kitu kikubwa na hakutaka kurudi nyuma. Aliingiza mfuko kwenye mikono ya mwanaume, akitazama chini kwa muda mrefu. Hakujua nini kilikuwa ndani na hakutaka kujua. Lakini alijua jambo moja, hatua hii ya mwisho ilikuwa ya kuamua maisha yake na ya familia yake. Safari hiyo ya mwisho ilihitaji uthubutu wa kweli. Zainabu alitembea polepole kuelekea kando ya barabara, akipita kwenye milango yenye giza. Kila sauti, kila kelele ya gari, kila mwanga uliopita, ilimfanya ajue hatari iliyo karibu naye. Lakini alijua kuwa hakuna kurudi nyuma. Hii ilikuwa nafasi yake ya kuweza kumalizia mzunguko huu wa hofu na hatari. Alifika mahali ambapo angepeleka mfuko ule kwa mtu wa mwisho. Mtu huyo alisimama kimya, macho yake yakimwangalia Zainabu kwa makini. Hakuna maneno. Hakuna tabasamu. Zainabu alijua sasa kila kitu kilikuwa tayari. Alinua mikono yake polepole, akamkabidhi bahasha ile ya mwisho. Mtu huyo alichukua, akamfanyia ishara ya utulivu kidogo. Sauti ya tahadhari, hofu na nguvu ilipotea kidogo, lakini bado kulikuwa na uzito wa siri zisizoelezeka.
Zainabu alijisogelea nyuma kidogo. Moyo wake ulikuwa umepumzika kwa muda mfupi, lakini ndani alijua ukweli wa mwisho. Sasa alikuwa huru kutoka kwenye mtego wa moja kwa moja. Hakuwahi kurudi nyuma. Lakini gharama ya hofu, hatari na maisha yaliyokuwa yamepangwa kwa usiri bado ilikuwa ndani yake. Alirudi nyumbani huku akishikilia hisia mpya. Hofu ilibaki, lakini pia kulikuwa na uthubutu wa kweli. Hakujawahi kuwa na nguvu kama hii maishani mwake yote. Watoto wake walimsubiri, wakimkumbatia kwa furaha. Zainabu alitabasamu, kweli kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Aliwapa mikono yake, akijua kuwa maisha yake yamebadilika, lakini kuwa na familia yake kuliweka kila kitu katika mwelekeo sahihi. Alijua pesa hazikuja bure, lakini sasa alijua pia kuwa nguvu, uthubutu na ujasiri wake ndizo mali kubwa zaidi ambazo haziwezi kupimwa kwa pesa. Hii ilikuwa hadithi ya hofu, hatari na ujasiri. Hadithi ya mama mmoja wa Mtwapa aliyejifunza kwa gharama kwamba pesa inaweza kuleta raha, lakini pia inaweza kuleta giza. Na hatua ya mwisho ya Zainabu ilikuwa si pesa pekee, bali ujasiri wa kuendelea mbele hata baada ya kila hatari. Kwa mara ya kwanza, Zainabu alihisi utulivu, sio kwa bahasha wala mfuko, bali kwa moyo wake mwenye uthubutu. Alijua maisha yake hayakuwa kama zamani, lakini alikuwa tayari kuishi na matokeo yake, kulinda familia yake, na kuanza kuandika maisha mapya, yasiyo ya hofu, bali ya uthubutu na uthabiti. Hadithi ya Zainabu inatufundisha kuwa pesa inaweza kuleta baraka, lakini pia inaweza kuleta hatari. Hakuna kitu kinachokuja bure. Gharama ya kila jambo inaweza kuwa kubwa zaidi kuliko tunavyodhani. Ujasiri, uthubutu na upendo wa familia ndiyo mali za kweli ambazo haziwezi kuhesabiwa kwa pesa. Zainabu, mama mmoja wa Mtwapa, alijifunza kwa njia ngumu. Hata katika hofu na hatari, uthubutu wa moyo na uthabiti wa familia unaweza kuwa nguvu kubwa zaidi kuliko bahasha yoyote ya pesa.